wakuabudiwa twese. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakuabudiwa, wakuheshimiwa ni wewe. Wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Wakupewa sifa, wakupewa sifa na utukufu ni wewe. Mungu mwenye nguvu. Pasó la bahari
shughulikia tabia za asili zinazokukwamisha kufika kwenye ndoto zako au kufika kwenye mafanikio ya kwako. Kushughulikia tabia za asili zinazokukwamisha usifike kwenye ndoto zako au usifanikiwe na usistawi. Waraka wa kwanza wa Petro lango wa kwanza mstari wa 13. Nasoma katika jina la Yesu. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu kwa kuwa na kiasi, mkiitumia kwa uhalali ile neema mtakayookolewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa maana mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni, nanyi fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kutoka kwa baba zenu. Amen. Bwana asifiwe. Nyanyua kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Tunazungumzia kushughulikia tabia za asili zinazokukwamisha usifike kwenye ndoto zako. Ndugu zangu wapendwa, ninyi ambao mnanisikia kupitia radio na ninyi ambao mko hapa, kitu ambacho nazungumzia ni tabia. Sijaenda kwenye mapepo, maana wandugu wengi au wapendwa wengi au watu wengi waliookoka na jamii ya watu waaminio wanashindwa kutofautisha kati ya tabia ya mtu na nguvu za giza. Ni vitu viwili tofauti. Hapa kitu anachozungumza Mtume Petro kwa makanisa 5 yaliyotawanyika kipindi cha majaribu yao. Kanisa liloko Galatia, Efeso na Asia na Ponto, anazungumza ya kwamba ninyi fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, si kwa fedha wala kwa dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa, mwenendo wenyewe ambao mliupokea kutoka kwa baba zenu. Maana yake nini? Mifumo ya maisha mlioipokea. Hapa pepo hayupo, pepo hapa hajazungumziwa. Mifumo ya maisha, tabia mlizozipokea, na katika tabia hiyo mkawa mnaenenda kwa hiyo. Yesu Kristo alipokuja, nyinyi makanisa 5 mlioko tawanyikoni, fahamuni ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibika. Wapi? Mtoke kwenye mwenendo wenu usiofaa. Maana yake nini? Kuna mifumo inayofaa, sawa. Kuna mifumo isiyofaa ya kimaisha. Na mifumo tunayozungumzia kwa lugha ya leo, tungesema mila, tungesema desturi, tungesema mapokeo isiyofaa. Mlipokea wapi? Tulipokea kutoka kwa baba zetu, ambayo imetengeneza misimamo ya kimaisha, ambayo mtu ukimgusa, ni mlokole ndio kaokoka, ni Mkristo ndio kaokoka, lakini amesimamia kile kitu kiasi kwamba humsogezi. Na katika tafiti zangu nimegundua Wakristo wengi watashindwa kwenda mbinguni, si kwamba hawajaokoka, mifumo imewashikilia. Acha kwenye utangulizi huu nizungumze mambo machache ambayo yatakusaidia. Sasa Mungu kumleta Yesu Kristo duniani, alipomleta Yesu duniani, maana yake nini? Alitaka watakaomwamini Yesu hapa duniani waishi mfumo wa mbinguni hata kama wako duniani. Maana ya nini? Tusimtambue Mwiraki wala Mnyaturu wala Mchaga wa Old Moshi wala Mchaga wa Marangu wala Mchaga wa Siha, wala tusimtambue mtu wa Iringa. Tukiwakuta kanisani tuwakute ya kwamba watu wote wanafanana hata kama wako duniani, waishi mila na desturi za kimbingu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nini maana yake? Anazungumza, anawaambia ninyi mlikuwa na mifumo yenu ya maisha, ambayo mifumo hiyo ilitengenezwa
mkatengeneza tabia, mkaenenda katika hiyo. Yesu alipokuja aliona tabia hiyo sio sawa, aliona mifumo mlionayo sio sawa, akaamua kukomboa kwa damu ya Yesu. Mtoke kwenye huo mfumo alafu muingie kwenye mfumo mwingine. Mimi nataka nikuonyeshe, nasema hivi kwenye ule mstari wa pale chini wa 14, anasema ya kwamba kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi jiweni watakatifu kama yeye. Maana yake tukitembea tuonekane wa Kristo, tuonekane watu wa mbinguni ambao wanaishi duniani. Tukitembea namna hii watu wasione Wairaki, wasione Wachaga, wasione Wapare, wasione kabila lote lililoko Tanzania, makabila 100 na kitu, wanafanana mfumo mmoja, wanafanana na Yesu. Haleluya, haleluya. Ngoja kujibu maswali na jibu. Wewe sema ile huruma haiwezekani. Wewe sema ile huruma haiwezekani. Kwa nini siwezekani? Katika kozi ya miaka 3 na miezi michache ambayo Yesu aliishi na Petro, mbona iliwezekana? Unasema unajuaje? Najua hapa. Wakati Yesu anaenda msalabani, Petro alimsindikiza. Alipoingia kwenye behewa mara ya kwanza, akaulizwa na kijakazi, akasema wewe Petro, unafanana, wewe ni mwanafunzi wa Yesu. Petro akasema si huyu. Akaja mara ya pili, mtu mmoja mwingine akamuona, akasema wewe ni mmoja umetokea Galilaya. Yule ni mwanaume. Akamwambia Petro, umetokea Galilaya. Petro akasema haiwezekani. Akasema hapana, haiwezekani. Hata kuongea kwako unafanana na Yesu. Hicho ndicho ninachotamani iundike ndani ya Wakristo walioko hapa na wale wanaonisikiliza redioni. Watu wakikutazama waseme hakika huyu ni mtu wa mbinguni, sio hapa duniani. Nasema hivi, wiki hii ni wiki ya kubadilisha watu kwenye mifumo yao. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Inawezekana wote hujaelewa sawa sawa. Kwa hiyo kurudisha nyuma kidogo. Haleluya. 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 Msiwezi kuhuruma kila kitu. Unahuruma unaongea kitu gani? Naongea hivi, sikiliza jamani. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nasema hivi, si kila kitu ni pepo, mambo mengine ni tabia. Yeye ukifikia kumwambia hata hiyo tabia. Si kila kitu ni pepo, mambo ni tabia. Na nikagundua shughulikia kila aina ya mapepo. Pepo lepitia tabia ni ngumu sana kutoa. Maana mtu unapunguza kidogo unasema kawaida yangu. Yaani mimi kawaida yangu. Akichefuliwa, akachefukwa. Mimi kawaida yangu. Nikipataka hasira, mimi kawaida yangu. Sasa tutajuaje pepo? Maana tukigusa kidogo kawaida yangu. Na mimi nasema hiyo kawaida isiyompendeza Mungu tunaichomoa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hatutaki kawaida ya kwako, tunataka kawaida ya Mungu aliye hai. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Ngoja nikusaidie kitu kingine. Sema iko hivi. Inakuja hivi. Tabia zinaweza zikasababisha dhambi. Lakini dhambi inaweza ikaleta laana. Lazima ufahamu kitu. Tabia ya mtu inaweza ikaleta dhambi. Dhambi inaweza kuleta laana. Kama kuna vitu watu wanachanganya na mmekombolewa mpaka, yani mmetumia chumvi, mmetumia pika na fruto, mmetumia mpaka na kila majonjo umefanya, lakini bado uko pale. Nini shida yako? Mambo mengine mama ni kugairi na kuacha. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Kila kitu pepo lijiinua wakati tunaona ni tabia imechunga kwenye familia yako, ni tabia imetengeneza. Sikiliza, tabia inaweza ikatengeneza dhambi. Dhambi inaweza ikaleta laana. Dhambi maana yake nini? Dhambi maana yake uasi. Laana maana yake nini? Laana maana yake kutengwa na uso wa Mungu. Laana maana yake kutokufanikiwa, kutokustawi, kutokuongezeka, kuishi maisha chini ya kiwango. Maana yake dhambi inaweza kusababisha mtu asifanikiwe. Kwa hiyo tabia ikiwepo kwenye familia, na nimegundua, ndio maana nasema hivi, shughulikia tabia. Kuna ndoa nyingi zimekwama, sio kwa sababu hawajakombolewa, walikombolewa. Shida ni kwamba tabia zimesababisha ndoa zikwame. Tabia zimesababisha watu wasistawi na kufanikiwa. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Na nimegundua mpaka kwenye makanisa
Watu wameingia na mila na desturi za kwao, watu wameingia na mifumo ya kwao. Hata tujulike, tuguse kote kote. Jamani, Bwana asifiwe. Tuguse kote kote. Watu wameingia na mifumo ya kwao. Ukiona mtu ndani ya kanisa, ni mzee wa kanisa, labda ni mtumishi, na yeye pia anaingia na misimamo ya kwake, anaingia na mfumo wa kwake, sahau kustawi na kufanikiwa. Maana ukishafika kwenye mpaka wa mila za kwenu, hapo ndipo utumishi wako unaishia. Ukiingia na mfumo wa mila na desturi za eneo, mpaka wako wa huduma ndio pale. Lakini ukiweza kuvuka mpaka wa mila na desturi, utafika kiwango cha Kristo. Kwa nini? Maana yake anasema nini? Anasema kiwango chenu cha utakatifu kifanane kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu. Maana yake ukienda kwa mila na desturi za Waluteri, mipaka yako ni kwa Luteri. Ukienda kwa mipaka ya Kipentekoste au dini yote, unasikia unaishia pale pale. Ndio maana anasema kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Sikiliza, wiki hii ni wiki ya kuvuka na kuruka mipaka yote iliyowekwa mbele yako. Ukienda na mfumo wa ukoo wa kwenu, utaenda kwa wokovu. Ukifika kwenye eneo la mpaka wa ukoo, utashangaa mila inakwambia au desturi inakwambia hapa ni mwisho, hapa mwanamke haongeaji, hapa mwanamke haruhusiwi kufanya hivi, hapa urukaji hivi, hapa urukaji hivi. Sikiliza, unaanza kumzimisha Roho Mtakatifu. Nini kimemzimisha Roho Mtakatifu? Huku kwetu. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Wangapi wamezimia hapa? Si wengi tu mmezimia hapa. Unafika, unataka kuvuka. Unapofika kwenye mpaka wa ukoo kwenu, huku kwetu hapana, huku kwetu hapana. Acha turuke mipaka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Madhara ya tabia ya asili. Madhara, niguse tu kidogo alafu nipanuke nianze kuchambua kimoja baada ya kingine. Madhara yake ni nini? Tunaposema shughulikia tabia za asili, je, tukiziacha madhara yake ni nini kwetu? Madhara yake ni nini? Unaweza kuandika haraka. Tabia za asili ukiziacha, madhara yake namba moja, inaua cha kimungu kilichoko ndani yako. Inaua cha kimungu kilichoko ndani yako. Jamani, Bwana asifiwe. Kinaua cha kimungu kilichoko ndani yako. Kila mtu alipokuja duniani amebeba cha kwake. Sasa tabia zinapoingia kwako, zinafika mahali zinaua kile cha kimungu ulichokibeba. Kinainua cha babu au cha bibi kwenye maisha yako. Unashangaa anaishi sio wewe, anaishi ni bibi au anaishi ni babu, anaishi ni mtu wa ukoo. Maana yake nini? Mtoke kwenye mienendo mliosiyofaa mlioipokea kutoka kwa baba zenu. Maana yake nini? Tunapotembea kama hiyo tabia unatembea nayo, unajikuta anayeishi sio wewe, anaishi ni babu. Na sikiliza, hicho kitu ni cha ajabu sana. Watu wengi na hii kitu wamejivunia sana, tabia za asili. Yaani alivyo huyu mtoto, babu yake alikuwa hivi. Maana yake nini? Unapotembea na mfumo wa asili, maana yake Mungu alipomleta babu alitembea na staili za kwake, bibi alitembea na staili za kwake, baba alitembea na mfumo wa kwake. Unaposema mtoto huyu tabia hii ni tabia ya babu, hii ni tabia ya babu, hii ni tabia ya babu. Sasa sikiliza, maana yake nini? Hatutamwona original huyo mtoto, tutakuwa tunamwona babu akisoma sekondari, tunamwona babu akiwa chuoni, tunamwona babu akitembea na wanawake wengi. Mnapoona tabia za watoto wenu zinafanana na babu, mnafurahia sana. Utaua cha mtoto kilichoko ndani, utaua cha mtoto kilichoko ndani. Maana yake nini? Nataka kuona ifike mahali hata kama kwa sura ya nje mtoto anafanana na babu, hata kwa sura ya ndani aonekane na tabia za Mungu aliye hai. Nataka ifike mahali ukoo kushangae, waseme ya kwamba hichi alikipata wapi? Na sisi tutamjibu, hiki kwenye ukoo haipo, wala kwa Wairaki haipo, wala kwa Wachaga haipo, kwa Wabena haipo. Iko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Watashangaa, wafike mahali unatoka na mfumo wa tabia ya kwako ambayo kwenye ukoo haipo. Hata kama mume wako hajaokoka, anashangaa hii tabia mtoto ameipata wapi? Nasi tunamwambia baba, usishangae, huyu mtoto amekabidhiwa kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai. Alicho nacho kinatoka mbinguni. Tabia yake inafanana na Mungu, tabia yake inafanana na Yesu. Madhara yake inaua cha kimungu kilichoko ndani yako.
Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Madhara ya pili, inakuingiza kwenye dhambi. Tabia za asili zinakuingiza kwenye dhambi. Kitabu cha Mathayo mlango wa 15. Madhara ya pili, nionyeshe tu dalili chache, alafu baadaye kama nitaweza kuendelea nitaendelea kidogo. Inakuingiza kwenye dhambi. Watu wengine hawaelewi kama mila au desturi au tabia za asili zinaweza zikawapeleka watu kwenye dhambi. Watu wengine hawajaelewa. Sikiliza hizi. Mathayo 15 mstari wa kwanza na wa pili. Ndipo Mafarisayo na waandishi toka Yerusalemu walipomwendea Yesu wakisema, mbona wanafunzi wako huyahalifu mapokeo ya wazee? Kwa maana hawanawi mikono walapo chakula. Akajibu akawaambia, mbona ninyi nanyi huyahalifu amri ya Mungu kwa ajili ya mapokeo yenu? Angalia hichi kitu cha ajabu ambacho watu wengi hapo mnaposoma mnapitaga. Jamani, Mungu na atusaidie. Sikiliza. Waebrania walijifika mahali katika amri 10 za Mungu waliingiza mapokeo ya kwao. Kuna vitu walichomeka pale, na walipochomeka vile vitu, moja wapo ni kwa habari ya kunawa mikono. Na kwa Mwebrania au kwa Myahudi, kama umeingia kwenye nyumba ya Farisayo lazima unawe mikono, na unapoingia kwenye hekalu lazima utawaze. Na baadhi ya vitu ambavyo walikiwekea. Na sikiliza, wakaenda kwa Yesu wakati wanafunzi walipochukua yale masuke wakamkamata nayo hapa. Wanasema, mbona wanafunzi wako wanahalifu mapokeo ya wazee? Asema, sawa, sijakataa. Mbona ninyi nanyi mnaharibu amri za Mungu? Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapokeo yenu. Walijikuta wanamkosea Mungu. Kwa nini unamkosea Mungu? Mila, mapokeo, misimamo walionayo kwenye familia. Madhara yake ni hapa. Unaweza kukomalia mapokeo ya kweli, unaweza kukomalia kitu cha kweli, unaweza kukomalia tabia yako. Yaani mimi ni hivi, ni mzee wa kanisa, mimi ni hivi, sawa. Unaweza kukomalia pia kitu kingine, unaweza kukomalia cha eneo, maana eneo nalo lina mila ya kwake. Si kila mahali unakuta mila iko kwa mtu au kwa kwenye ukoo. Ukoo na mila yake, eneo na mila ya kwake, na miiko ya kwake na taratibu za kwake. Lakini unajikuta unapoenda pale unamkosea Mungu kwa sababu ya huu mfumo ulionao au ulioko kwenye eneo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Angalia hicho kitu. Anasema, ninyi mbona mnamkosea Mungu, mnavunja amri ya Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya mapokeo yenu. Watu hao ukienda ukasoma pale chini, kuna mifumo waliingiza. Walipoingiza wakajikuta wamemkosea Mungu. Sasa kuna vitu leo vimeingia ndani ya makanisa, kuna vitu vimeingia ndani ya vikundi vya maombi, si vya kimungu, na wamejikuta katika vile vitu wamemkosea Mungu. Na kwa lugha rahisi tunasema wamemzimisha roho. Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Jambo lingine, jambo la tatu, madhara yake namba 3, unafika mahali inaua huduma. Inaua huduma kabisa kabisa, inaua huduma. Yaani ile asili inaua huduma. Na nikagundua huduma za watu wengi, sitakupitisha kwenye mistari mingi, nataka kuna mahali nataka nifike. Huduma za watu wengi zimeuawa na asili. Zimeuawa na asili. Na huko mbele tunakoenda utashuhudia pointi hizi ambazo nakueleza, utashuhudia huduma za watu wengi zimekufa kwa sababu ya asili. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Ngoja nikueleze kitu ambacho ninyi hamfahamu, na nitakuonyesha kidogo baadaye kwenye mistari, lakini leo nizungumze kwa mifano kidogo. Wangapi wanajua huduma ya Gideoni? Wangapi wanajua huduma ya Gideoni? Gideoni hamjui? Ngoja nieleze kidogo. Gideoni aliitwa katika nyumba ya mzee Yoshi. Mzee ambaye alikuwa kuhani wa miungu ya Mabaali. Wale wanaofahamu katika Waamuzi mlango wa 6 utasoma kwa wakati wako. Watu wengi wanaosifiaka Gideoni, unamjua Gideoni wa mwisho, ulimsoma Gideoni wa kwanza. Gideoni wa kwanza alikuwa Gideoni anaitwa shujaa. Gideoni alitembea, ilifika mahali taifa la Israeli linyanyuka, wakataka kumweka Gideoni kwa kiongozi. Ikafika mahali, ndugu yangu mpendwa, unanisikiliza na unanitazama, Gideoni alifika mahali huduma yake ilikwama. Hapo wapi ilikwamia? Gideoni alipomaliza kupiga wa Midian, rudisha fahamu zako. Gideoni alipomaliza kupiga wa Midian, alichukua pete za watu. Si mnakumbuka? Alichukua pete
za masikioni na pete ya mikononi na mikufu alichukua. Akakusanya, akatengeneza mnara. Wasomaji wa Biblia atanielewa. Akatengeneza mnara. Alipotengeneza mnara, sikiliza, watu wa mjini kwake yeye alitengeneza kama alama ya ushindi, kama mnara wa ukumbusho. Lakini Biblia ikasema hivi, watu wa mjini wakaelekeza nyuso zao, wakaanza kuabudu ule mnara. Ndipo Israeli wakajikwaa tena mara ya ngapi? Mara ya pili. Uzao wa Gideoni haukuendelea mbele. Watoto 70 wote waliuana wakamaliza. Huduma ya Gideoni iliisha pale pale. Amekwama haja kwako. Hata muulize Gideoni. Gideoni ulivunja madhabahu ya baba yako. Gideoni uliteketeza. Nini kimekufanya tena utengeneze mnara tege mwingine mjini? Nini ulikusababisha Gideoni kutengeneza minara? Nini? Kaangalia watumishi wengi tulitoka kwenye ushirikina. Tabia zetu za asili zilitoka kwenye ushirikina. Huko ndiko baba zetu walikotoka. Hakuna kabila ambalo haukutoka ukule. Wewe tulikuwa na miungu yetu, tulikuwa tunatumikia enzi ya wazee. Wachaga walikuwa na miungu yao wanatumikia. Hivyo makabila yetu tulitoka kule. Angalia wahubiri wengi leo walikokwama, walirudi wapi? Walirudi kwenye asili. Nini kilimsukuma Gideoni? Nini kilimsukuma Gideoni kutengeneza mnara? Na mshangaa Gideoni, kama Mungu alikuokoa Gideoni, hakuwa na mnara wote mjini, leo unatengeneza mnara wa kazi gani? Biblia inasema hivi, watu wakaabudu ule mnara, wakajaribu nafsi zao tena. Sikiliza, nini ambacho nazungumza? Madhara yake ni nini? Tabia asili. Maana yake kuna msukumo wa ndani unatokea kumlazimisha mtu kufanya vitu anavyotaka. Na kitu cha ajabu kwenye Biblia nilichosoma, tabia za asili zinafunga nafsi. Zikishafunga nafsi inashughulika na kitu kinachoitwa nia. Ndio maana nasema zifungeni viuno vya nia zenu mkiwa na kiasi. Paulo anaandika kwa Warumi, katika barua yake kwa Warumi kwenye mlango wake wa 12, anasema mgeuzwe nia zenu, msifananishe namna ya dunia. Maana yake tabia inafunga nia. Maana yake huna maamuzi. Unasema unaongea kitu gani? Kasome kwenye kitabu kile cha waraka wa Paulo kwa Warumi, tena katika mlango wake wa 7, ukianzia pale utaona mstari mmoja wa ajabu. Anasema hivi, lile jema nilipendalo silitendi, nikitaka kutenda lile jema siwezi kutenda. Anajikuta Paulo anataka kufanya lile jema, anakuta anatenda lile baya. Nini maana yake? Mama anataka kuzungumza, unahangaika na ule mwanaume ambaye anajikuta anachepuka, anajikuta anazaa ovyo mtaani. Sio yeye. Maana yake tabia za asili zimefunga nia. Kwa bahati mbaya Wakristo wengi hawajui tabia inaambukiza kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Tabia inaambukiza, na mtu anaweza akazaa mtoto, hata huyo baba akafa kabla mtoto hajazaliwa, lakini mtoto akishazaliwa tabia ya baba anayo. Tabia inaambukiza. Unakuta babu ambayo mjukuu hajawahi kumwona, mjukuu anatoka na tabia ile ile. Jamani, Mungu na atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Na unasema hii tabia imetoka wapi kwenye familia? Inawezekana wewe hauna, lakini babu anayo au bibi anayo. Sikiliza, nataka nikuonyeshe mtoto anapokuwa tu. Ngoja. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nikupe maandiko. Zaburi ya 50, Zaburi ya 58. Watu wengine hawaelewi. Watoto ni malaika, wanasemaga watoto ni malaika. Ili huruma unaonea watoto hawanaga shida. Mstari wa 3. Zaburi ya 58 mstari wa 3. Wasio haki wamejitenga tangu kuzaliwa kwao, na tangu tumboni wamepotea wakisema uongo. Sio mimi, maandiko. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Sasa sikiliza, wasio haki wamejitenga tangu wapi? Tumboni. Kwenye hiyo Zaburi ya 58 mstari wa 3, wasio haki wamejitenga tangu tumboni, wamesema uongo wakiwa tumboni. Sikiliza mama, mtoto anaongea akiwa tumboni. Ni sentensi moja ngumu sana ambayo watu utanielewa. Sikiliza, mama unapokuwa mjamzito unaenda kwenye genge la umbea. Mtoto naye anapiga umbea. Jamani, Bwana asifiwe. Unapofika mahali umesimama baba, unapiga umbea, unasengenya, unakunywa pombe wakati umeenda
yuko kwenye kiuno cha kwako, naye anakunywa bia, naye anakunywa wanzuki, naye anakunywa bongo. Huko unapoenda unaenda na uzao wako. Biblia inasema wasio haki wametengwa tangu tumboni, wamesema uongo wakiwa tumboni mwa mama zao. Maana yake nini? Kinachotokea wakati mama unapokuwa tumboni, unapofanya jambo lolote ovu, mtoto wako yupo, unaambukiza ile tabia kwako. Ngoja uje kusoma kwenye kitabu kile cha Ezekiel mlango wa 16 mstari wa 44. Anasema kila mtu atumiaye mithali hii atatumia kinyume chako, akisema hivi, alivyo mama ya mtu ndivyo alivyo na binti yako. Kwa nini? Mama yako alikuwa na tabia ya kuchukia waume zake, na akasema hivi, na umbu lako ni watu wa kuchukia waume zao. Unasema huyu dada leo anamchukia mwanaume, hii tabia ameipata wapi? Kuna kitu cha asili kinachomsukuma nyuma, na mimi sikushangai. Tabia ulionayo wewe, nenda kafanya utafiti, mama yako walikuwa nayo. Umekwazika? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kupona? Wanataka kupona. Jamani, Bwana asifiwe. Amina, amina. Sasa inapotokea kwa pepo au watu kanisani, pepo inua, shetani toka, shetani anakukaa vitu vingine, mama kata kitofu. Daily sema kuanzia leo ya kesha. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina, amina. Sikiliza, iko hivi. Kwa wale ambao wanataka kupona, wiki lazima watapona. Na somo hili litakubeba wewe, hata kama una tabia ya kwako. Itakubeba wewe, itambeba mumeo, itambeba na watoto wako. Tunataka aonekane mtu mpya. Wewe tukikutazama, tuseme hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa amekuwa kiumbe kipya. Ile tabia kusema hasira kwetu imeamka, sijui kiburi cha kwetu kimeamka, hatutaki. Jamani, Bwana asifiwe. Ngoja nimalize na andiko la mwisho, tuende kwenye maombi. Hapa ndipo naweka tu Yeremia mlango wa 48. Yeremia 48. Yeremia 48. Yeremia 48. Kuonyesha tu kitu kingine alafu namaliza. Yeremia 48 mstari wa 11. Nasoma katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya, haleluya. Yeremia 48 nasoma katika jina la Yesu. Biblia inasema hivi: Moabu amestarehe tangu ujana wake, naye ametulia juu ya sira zake, wala hakumiminwa kutoka chombo kimoja kutiwa katika chombo kingine, wala kwenda kufungwa kwa hii. Ladha yake anakaa nayo, wala harufu yake haikubadilika. Basi tazama, siku zinakuja, asema Bwana, ambazo nitawapelekea wamiminao, nao watamimina, nao watamwaga vyote vilivyomo ndani, vilivyomo vyomboni mwake, na kuzivunja chupa zake vipande vipande. Amen. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Tunapozungumzia sira, inawezekana kwa watu wengine ni sentensi ngumu kidogo, na sitaki kukuacha hewani. Kwa wale waliochota maji mtoni au maji ya bombani, unapoweka kwenye chombo, inafika mahali ule uchafu unaurudi chini. Kwa hiyo inafika mahali yale maji yakijichuja kwa juu ni mazuri, kwa chini yale maji ni machafu. Na ukijua haya maji ni mazuri au ni machafu, unayatikisa kidogo. Ukiyatikisa, ule uchafu wa chini ukishapanda, ndio unajua kumbe haya maji hayakuwa masafi. Sasa anasema hivi, Moabu ametulia juu ya sira zake, yani anakaa katika hali hiyo tangu ujana wake, ametulia katika hali hiyo. Yani Moabu kwa juu kimtazama Kristo mzuri, Mungu yuko hapa, utafikiria naenda baadaye mbinguni, yani moja kwa moja. Ungelikuwa unafungua geti ya mbinguni na mwambia Moabu ingia. Lakini Moabu ukimkuta nyumbani kwake, Moabu akichefuliwa, Moabu akichefukwa. Unajua, sikilizeni mpendwa, original wa Kristo hawapo hapa kanisani. Original wa Kristo wako nyumbani. Ukristo wako ndio mume wako anajua, Ukristo wako mke wako ndio anajua. Usijidanganye unakuja hapa kanisani, oh haleluya, Eli Shaddai, Eli Kibo, Mungu wa mbingu na nchi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo. Acha kuchezea comedy hapa. Tunakujua nyumbani uliko. Hapa
sio original. Original iko nyumbani. Ukibonyezwa tu kidogo namna hiyo, ukiguswa vile unavyochefuka yuko ndiko tunajua ya kwamba wewe ni Moabu. Ashukuriwe Mungu aliye hai. Akamwambia Moabu ametulia juu ya sira zake, ametulia juu ya hali yake ya asili. Kwa hiyo anasema nitawaleta wamiminao, watamimina Moabu kutoka chombo kimoja kwenda chombo kingine. Na tuko hapa kwa ajili ya kumimina watu kutoka tabia ya asili kwenda tabia ya Kristo katika jina la Yesu. Paka kule nyumbani, inawezekana umekuwa kero kwa mkeo, tabia zako zimekuwa kero kwa mumeo, tabia zako zimekuwa kero kwa watoto wako. Shida yako ni kwamba umebaki na asili. Tunakutoa kwenye chombo cha ukoo, tunakuingiza kwenye chombo cha Kristo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunataka kuona kitu ambacho kinafanana na Mungu aliye hai. Usitulete tabia zako za ukoo wa kwenu. Sikilizeni wanaume mlioko hapa, kama kuna kazi ngumu kuoa mwanamke ambaye amebeba ukoo mzima, hatari sana. Hii ni hatari sana. Yaani mwanamke, sasa nyinyi waile kibwana asifiwe. Ngoja niongee kikwenu. Ninyi ambao muelewi kwa nitakuja baadaye. Angiri mother dobare angiri huwa maana yake anazungumzia ukoo wa kwao. Mimi sijaoa ukoo, nimeoa mtu. Jamani Bwana Yesu usiniletee tabia ukoo. Jamani Bwana Yesu asifiwe. Na ninyi wanaume sikilizeni, usije ukaleta misimamo ya kiukoo kwa mke wako. Usilete sisi eti sisi kwetu. Hakuna cha sisi kwetu. Tunataka tuone kati ya fulani na fulani. Yaani mke wako kwa jina na mume wako kwa jina. Kikikorogwa pamoja, tunafuata tabia moja ambayo zinafanana, zinaenda mbinguni. Usituambie sisi kwetu wanaume hawapikagi, sisi kwetu wanaume hawafuagi nguo. Wanaume huko ni kwenu. Wewe fua, kwa sababu huo ni mfumo wako wa maisha. Jamani Bwana asifiwe. Kuna watu wa ajabu wasema huku kwetu mwanamke apandake kichwani. Kama ni mwondoko wangu na mke wangu, acha na akae kichwani maana gurudumu la maisha linakwenda. Nieleze, sema amina. Namaanisha, sema amina. Bwana asifiwe. Hivi ungemoa Esther, yani mke wako angekuwa Esther, ungefanyaje? Unamfahamu Esther wa kitabu kile cha Esther? Unamfahamu Esther mke wa Ahasuero? Yule mwanamke ndio alikuwa na control familia tangu amepata kibali. Alipoingia pale, mfalme akitazama, Esther unataka nini? Hujaelewa ninachozungumza. Ungekuwa Esther, yani ungekuwa Ahasuero. Unajua mashemeji wangelikuwa nasemaje mashemeji zake Esther? Yani Ahasuero tangu Esther ameingia haongei chochote. Kila saa baba anasema, Esther unataka nini? Nikufanyie nini? Esther ndio anafanya maamuzi kwenye nchi. Kuna wanawake wengine mmebeba vitu na Esther, mila na desturi zimeminya mlivyo navyo. Unataka kusimamia saiti, na wewe uagize tipa ya mchanga. Unatakiwa uagize lori ya mawe. Unatakiwa uagize nondo zije kutoka Karatu. Unatakiwa uagize usimamie saiti. Lakini mila zinakuambia mwanamke hawezi kuongea. Hujawahi kusikia nini wakisema hivi ya kwamba tangu mwanamke ameolewa kwenye ile familia, ule ukoo umebadilika. Walikuwa hawajajenga, leo wamejenga. Walikuwa hawana ng'ombe wa mradi, leo wanafuga ng'ombe. Maana yake nini? Ni mwanamke vipawa ameingia kwenye ule ukoo. Alipoingia akanuka viuzi vya ukoo, akaleta mabadiliko kwenye ukoo. Wewe ambao umezuiliwa na mfumo, katika jina la Yesu tunachomoa hiyo mila, tunapatika cha Mungu. Acha Mungu aonyeshe ulivyo navyo ndani. Vimeminywa, tunakataa kwa jina la Yesu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Simama kwa miguu yako hapa. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Kuna watu wamezuiliwa na mifumo. Kuna watu wamezuiliwa na mifumo. Sijaanza kuchambua namna ambavyo watu wamezuiliwa. Nimeonyesha tu dalili chache. Na tunaenda kwenye maombi sasa. Najua kabisa kuna watu ambao vipawa vyao vimezima na mfumo, tabia za asili. Funika macho yako. Hiki cha huku kwetu kimekwamisha watu wengi sana. Umefika mahali saa zingine una hasira ya asili. Umefika mahali
Kuna tabia ambayo imekukwamisha mahali popote ulipo, radio na unasikia kupitia Lumen Radio. Sasa hivi tunaenda kwenye maombi kuombea tabia za asili zilizokwamisha. Kwanza tunaanza na wewe mwenyewe. Kuna mfumo ambao umekamata familia yako na umeshakukamata wewe. Angalia tabia ulionayo. Mama yako alikuwa nayo, baba alikuwa nayo, ni cheni ambayo inaendelea. Lakini pia madhara yake ni makubwa. Vipawa vyako vimekufa na huduma imekufa. Cha kimungu hakionekana. Badala ya kukuona wewe tunamuona babu anayetembea, wakati babu mwenyewe ameshakufa. Na unasema uko hapa, unasema mtumishi. Kuna tabia zimenikwamisha sizipendi. Nina hasira, nina uongo, nina tabia ambazo zimenikwamisha. Mungu anivushe kwenye hii tabia. Nina mtu wangu naenda kusimama kwa niaba yake. Wakati praise and worship team wamekamata maiki, tunaenda kwenye maombi. Nao ambao unatusikia kupitia radio, unasogea kwenye radio yako, unakamata hiyo radio. Alafu kuna sala nitakuongoza ya kukataa hiyo tabia na kuivunja. Na kama kuna mapepo walioingia kupitia tabia, sogea hapa mbele. Kabla sijaanza kuombea wagonjwa, naomba wale ambao wameona sasa mimi na hii tabia ni basi, sitaki kutaja tabia yako, kimbia hapa mbele, usipotezee muda. Najua mko wengi, kuna tabia ambazo zimekuwa kero kwako. Umekuwa mtu wa hasira sana, umekuwa mtu kuna namna ambavyo unajua mwenyewe. Kimbia huko mbele, kimbia. Praise, karibu. Kimbia. Kuna tabia ambazo zimekuwa kero kwako. Kuna tabia ambazo zimekuwa kero kwako. Tunashughulikia tabia za asili. Kitu ambacho kimetoka kwa baba kimeingia kwako. Hata kama ni ulevi, unajua baba yako alikuwa mlevi na wewe umeingia kwenye ulevi. Ulikuwa mvuta babu yako alikuwa anavuta sigara na wewe leo unavuta sigara. Familia yako walikuwa washirikina na wewe leo ni mshirikina. Sogea huko mbele. Na huko nyumbani wako nisikiliza. Inawezekana kuna namna ambavyo katika familia kwenu kuna tabia zimetengenezwa ambazo zimekamata mfumo wa maisha. Na wale wagonjwa ambao mmefika, mna mahitaji mbalimbali, sogea hapa nyuma ya hao watu ili tusipotezeane muda. Wewe ambaye ni maelfu ya watu sahihi wanaotaka kuacha tabia mbaya, wewe ungana. Haijalishi tabia mbaya ni ulevi kwako, haijalishi tabia mbaya ni zinaa kwako, haijalishi tabia mbaya ni uongo ambao uliurithi kutoka kwa babu zako. Twende mbele za Bwana. Weka mkono wako kifuani, mkono mwingine weka kwenye redio, na wewe weka hapa mkono mwingine pandisha juu. Haijalishi mkono ukichoka ukishusha chini pia ni sawa. Paka kule nyuma tunashughulikia tabia za asili zinazowatesa watu. Yes. Yes. Watu wanaenda kufunguliwa.
machozi usiache. Acha hayo machozi yadondoke. Ndio tuko kwenye uwepo wa Bwana. Kule nyumbani unaposikia redio, wakati umeweka mkono wako juu ya hiyo redio, kuna tabia ambazo zimekuwa kero kwenye maisha yako, unatamani kuacha, umeshindwa. Ungana nasi tena, sema Mungu uliye hai. Na uliyeko hapa sema Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, asante kwa kusema nami nimesikia sauti yako. Nimejua ya kwamba tabia za asili nilizo nazo mimi, ambazo nilizipokea kutoka kwa wazazi wangu, nimekukosea kwa tabia hiyo. Nimetembea na huo mfumo, umenigandamiza, umeua vipawa vyangu, umeharibu matokeo mazuri kwenye maisha yangu. Naomba unisamehe, naomba unihurumie. Natubu kwa ajili yangu, natubu kwa ajili ya uzao wangu, kwa jina la Yesu. Siku zote nilijua huu ndio mfumo wa maisha yangu. Yesu Kristo, nimekuja kwako. Ulisema ya kwamba kila ajaye kwangu sitamtupa. Leo hii Bwana, nimekukimbilia, nimejaribu kuacha, nimeshindwa. Nisaidie leo kwa jina la Yesu, nisaidie leo katika jina la Yesu. Endelea kuita Yesu, mimi nakuombea. Mpaka kule nyumbani endelea kuita Yesu. Wakati umeshika redio wako, endelea kuita Yesu. Na wewe ambaye ni mgonjwa, endelea na tabia za asili Bwana zilizoko kwao na zilizoko kwenye eneo. Wako wasichana ambao maisha yao yameharibika kwa sababu ya tabia za asili zilizoko kwenye ukoo. Bwana, angelifanya nini huyu dada kama asili ya kwao ni kuzaa nyumbani? Angelifanya nini huyu mama kama asili ya kwao ni kuachana na mume? Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, alikuta mama mkwe haishi na baba. Katika jina la Yesu, huyu mama angefanya nini? Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hii ndio tabia iliyoko kwenye familia kwao. Tunaomba neema Bwana katikati ya maisha ya watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutenga na kila cha asili kwa jina la Yesu. Watu saidieni, kuna mapepo yanakwenda kulipuka. Wahudumu kaeni makini, kuna mapepo yanakwenda kulipuka, yalikuwa yamekamata maisha ya watu kwenye asili. Si mnaona yanatokea? Si mnaona yanatokea? Subiri, kuna kimbunga kingine, kuna kimbunga kingine kinatokea. Wasichana wanaachiliwa, kina mama wanaachiliwa na asili. Asili ilikuwa imewakamata. Moto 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 moto. Mapepo mliokamata tabia asili, mapepo mlioshikilia asili, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto. Pepo uliyekamata asili ya kwao katika jina la Yesu. Yenye mizimu mnaoshikilia sheria ya ulimwengu wa roho mpaka kule nyumbani, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Kila asili iliyoshikilia maisha kisaweka mikono juu ya watu kwa jina la Yesu. Uko upako wa kutosha wa kufungua watu. Hayo mapepo ya zinaa leo ya asili, napiga moto, napiga moto, yanalipuka. Saidieni watu wanaanguka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila pepo iliyokamata asili ya kwenu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Moto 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 moto. Hiyo asili ya asili, hiyo asili ya asili, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, moto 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 wa damu ya Yesu. Hiyo ulevi, huo ulevi wa asili kwa damu ya Yesu. Tabia ya ulevi ya asili, moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, iliyoko kwa mumeo, na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo tabia ya asili, hiyo tabia ya asili kule nyumbani, napiga huo moto, napiga huo moto. Hiyo asili, hiyo asili inayokufuatilia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo mnaoshikilia sheria za ulimwengu wa roho ya kwamba kwao ni watu wa namna hii, kwa damu ya Yesu, kila madai, kila madai, kila madai juu ya maisha ya vijana, juu ya maisha ya kina mama, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila asili inayokufuatilia, moto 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 moto. Ninakutenga na asili ya kwenu, nakutenga na hiyo asili ya kwenu, nakutenga na asili ya baba yako, nakutenga na asili ya mama yako.
moto ulao, moto ulao, moto ulao kwa jina la Yesu. Kila asili inayokufuatilia, kila asili inayokufuatilia, na achilia moto wa damu ya Yesu. Kila asili inayokufuatilia wewe na uzao wako, na achilia moto wa damu ya Yesu. Kila asili inayokufuatilia, kila asili inayokufuatilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mapepo ya asili kwenye tumbo la uzazi, mapepo ya asili kwenye tumbo la uzazi, na kuwashia moto, na kuwashia moto kwenye hilo tumbo la uzazi. Toka, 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 toka. Moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Navunja asili kwenye tumbo la uzazi mwanamke huyo, navunja maagano ya asili kwa damu ya Yesu. Mauti iliyotaa kwenye tumbo la uzazi, napiga, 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 napiga fire kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na mkamata huyo nyoka anayetunza sheria ya ukoo wenu, upande wa mama na upande wa baba. Lipuka, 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 lipuka. Naenda kwa uzao wako, naenda kwa watoto wako. Kila kinachofuatilia napiga, napiga, napiga kwa wanao, napiga kwa wanao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Enyi asili sikia, wewe asili sikia, mwachie mwanamke huyo. Pepo la asili, pepo unashikilia mila za kwao, pepo unashikilia mila za kwao, toka kwa jina la Yesu, toka. Unaifuatilia asili, unaifuatilia asili. Lipuka, lipuka, lipuka. Mimi sio kipofu, mimi naona mmejificha kwenye asili ya kwao, mmejificha kwenye asili ya kwao. Napiga kila madhabahu inayotunza sheria ya kwao, ya ukoo, ya familia, ya kwamba lazima wasichana wa ukoo waishi kwa mfumo wa mateso na laana. Toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Naita hii nafsi mahali umeishikilia kwenye mfumo wote wa mateso, naita leo, naita leo, naita leo. Hii naita hii nafsi, naita hii nafsi, naita hii nafsi, naita hii nafsi kwenye sheria ya mila mahali umeishikilia, kwenye majabali na miamba mahali umeishikilia, kwenye mifumo yoyote. Na haribu sheria ya ukoo kwao, na haribu sheria ya ukoo kwao. Haya, funguka katika jina la Yesu. Kila sheria ya ulimwengu wa roho katika mila za kwenu, upande wa mume, upande wa familia kwenu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Na haribu kila sheria ya mila kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu ninaharibu kila sheria inayosimamia maisha yako kwenye ulimwengu wa roho, iliyotengeneza mfumo wa maisha. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Hiyo damu ya Yesu na ikakutenge, na ikakutenge. Hiyo damu ya Yesu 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 na ikakutenge kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sheria za mila, sheria za ulimwengu wa roho, toka. Misimu na utunza kumbukumbu za familia, na achilia moto, na achilia moto. Ardhi, achilia maisha ya mama huyu, achilia maisha ya mama huyu. Mapepo na majini, mapepo na majini, kila mlichoshikilia na achilia moto. Mwanamke funguka, mwanamke funguka. Haijalishi watangulizi walikutengenezea mfumo gani. Moto, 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 moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Na fungua maisha yake katika jina la Yesu. Kila sheria ya ulimwengu wa roho iliyokukwamisha, iliyokuzuia, iliyokuzuia ya kwamba usifike kwenye ndoto na maono yako, walishikilia kwenye mipaka ya elimu wakakuzuia, walishikilia mipaka ya uchumi wakakuzuia, walienda kwenye mipaka ya ujana wako, wanataka tena kukuzuia. Na achilia moto wa damu ya Yesu, na achilia moto wa damu ya Yesu. Miungu na utunza sheria za mila, mwachieni, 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 mwachieni. Uwe huru sasa katika jina la Yesu. Kila sheria ya ulimwengu wa roho inayovuruga mfumo wa maisha yako, na achilia moto, na achilia moto. Kila sheria ya ulimwengu wa roho iliyoshikilia asili ya baba yako, asili ya baba yako, wakakuwekea beria ya kwamba hautavuka hapa, na achilia moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante kwa ajili ya wale ambao wanasusikia milioni. Inaachilia moto wa
Yesu, kwa ajili ya wagonjwa walioshikilia redio, moto wa damu ya Yesu, pepo la saratani ya ziwa, saratani ya koo, saratani ya shingo ya kizazi, na ajili ya moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, saratani ya damu na tosha kwenye hiyo damu, kwenye chembe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na ajili ya damu ya Yesu, pepo kisukari, pepo vidonda vya tumbo, na ajili ya moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nyanyuka hapo kitandani, nyanyuka hapo kitandani, mauti iliyokuzaa Kristo wa Nazareti aliye hai. Pigia Yesu makofi na vigelegele tena, ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, pokea kwa imani, pokea kwa imani ishara ya kupiga makofi. Unaamini Bwana ametenda kitu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu wa mbingu na nchi na awabariki sana. Haleluya. Naweza kurudi kwenye kiti. Saa ya ngome zimeanguka wakati watu wanaporudi kwenye viti.